Kuna msia melik nudes za Butros Munene. Hivi ndo Edgar Obare alipost. So story ilianza like this. Kenyan artist Butros Munene while in Mombasa had a one night stand and paid the woman only 4,000 shillings. To revenge, she exposes his nudes. Ona vile jamaa amelala akiwa lai. Na ame sweat. Guy. Yani, msee ni gangster. Na analala akiwa ameinua hivyo shingo. Na demata ajui. One night stand. Na akiweza kukata shingo wa lai. Akate hiyo adamzepo tunaona aki. Ama akunyanganye chain. Like, unalala hivi na one night stand. Hey, Butros Buddha. But huyu demna, 4,000 bob. 4,000 ni kidogo. Mi hata naona Butros amechezo. Kitu inauzo ruabi kwingine, Butros ananunua 4K. Alafu bado kidema hata kitosheki kina muexpose. Lakini mi hata sina shida, hata waexpose lakini ni sawa. Nani yako karibu na Edgar Obare, ampige kibare kimoja. So Edgar Obare anapost hivi, alafu ukienda kuguza link, inakuambia ulipe. Sasa utalipa kuona Butros uchi. Aji sasa, labda the ladies, mnataka kuona Butros uchi. And then kwa Edgar Obare, alafu mlipe. Lakini vile Butros amelala, aki Butros. Hadi forehead boot. Jamaa amepigwa knockout. Probably ni 1 minute later. Ah, lakini jo mkwe mjichunge sasa wasanii. Sasa kama Butros, unajua Butros unalala hivi yani, na vile tunakutambua huko kwa mnet, tunakupenda, alafu tusikia tisijui nini ulifanyiwa. Hata at least after kitu kama kichuma ufungilie kwa shingo, the vital parts. Kama unajua yenyewe ukipigwa shot moja unalala, the vital parts unanini, unazisurround yani na kichuma. Tusisikie news ati ulikatwa shingo. Juyo shingo vile umeinua aki walai. Lakini Edgar Obare, jinga ewe.